serikali ya baba ingie. Na wale mila ambao wanaficha unga, kwa sababu serikali imewalipa, imewalipa ile pesa ilikuwa juu ndio wauzie unga shilingi 100. Na hii tunataka kupata tu report na kuwachukulia wote hatua ndio unga ifike. Najua kuna mahali haijafika. Wanaficha, wakilipo wanaficha wauze baadaye. Wengine wananunua nyingi waweke wakauze baadaye. Hiyo tunatatua kuhakikisha kila mtu amepata unga. Sawa sawa? Sawa. Alafu huyu kijana na huyu mama. Huyu mama ametoka ndio awachie huyu mzee atupate hiyo kiti ya MCA ya hapo. Si mmekubali hiyo? Si mmekubali hiyo? Ambapo serikali ya kaunti itapatia huyu mwingine kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Watu wa Mkongeni ya mjambo. Mesikia baba. Ni mwaigwe wego horore mwaheo. Tumekubaliana ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Hebu tuonyeshe vizuri, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Hiyo ni Makongeni declaration. Tumesema tunafukuza wakora. Wakora wakwe? Wakora wakwende, si ndio? Je, niwaulize? Si nyinyi ndio mlichagua Uhuru Muigai Kenyatta?